Ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Anaclet Raymond Meo. Wale wengi wananifahamu kama Nzonzi Kisu Mwele. Na hapa nilipo ni nyumbani kwa MC Augustine. Ndio namsubiria. Nasikia leo kutakuwa na sherehe ambayo atakwenda kuisherehesha baadaye. Ndio kama hivyo. Tunamsubiria. Kama alivyonitext kwenye messages, aliniambia kwamba ndo anataka kutoka ndani ya nyumba kuelekea huko kwenye sherehe. Hivyo MC Msamani. Ndugu mwandishi. Habari gani? Salama, habari yako? Sawa, ni sawa. Namshukuru Mungu. Asante sana. Naona muonekano ndo umekuwa tofauti, ndo unaelekea kwenyewe au? Muonekano ni hivyo kwa sababu leo niko na mariage yenyewe, mimi niko nirashimamia kule. Vile kisuli ni testi ku telefone yangu kama unapenda kia kuniona, na mimi nilikuwa nishakuwa wima hivi bado biko nanisubiria kule. Kwanza maeneo unayoyaishi ni maeneo mazuri sana. Ndio. Nilifika hapa nikajiuliza ina maana MC wetu Augustine anaishi maeneo haya. Nikasema basi ni vizuri kusi, you know. Ukisema jina MC sie kule bana tuita ba moderatere kule kwetu ku Kongo, moderatere, lakini hapa bana tia tu mu nini mufasi ya kusema eti tuitie tu mu shortcut ndo MC, yani master of a ceremony. Kwa hiyo sisi watu wa MC ba moderatere tunapaswa tuishi maeneo ya hivi juu sisi ni watu wenyewe wanajulikana, tuko watu ya vile. Hapa ndo mazingira mimi naishi kabisa. Ndo kwangu kabisa mimi na nini yes. Sawa. Nataka kujua kidogo kuhusu kazi zako hizi za UMC. Ndio. Najua watu wengi wanakuongelea hapa Buffalo, New York na nje ya state pia. Okay. Sasa ningetaka kujua kitu gani ndio kilikusukuma zaidi kuingia kwenye kazi hiyo. Asante ndugu mwandishi, mimi nakushukuru sana kwanza kunipoze ile kesho yenyewe mimi unanipoze. Mimi nakumbuka kipindi ya nyuma kidogo kule mu 2006 mama 2009 bia vile huko wanasema kama edition ilikuwa kama 2006 2007 bia vile ile kazi mimi nilikuwa ni vitu vya bilikuwa ndani yangu, ni vitu vya mimi nilikuwa napenda, tulikuwa naangalia kwa televizio kusema siku moja hata na mimi naanza kuwa kama ule MC mwenye niko naona kwa televizio. Sasa bia vile bikakuwa vile, lakini unakumbuka ile miaka ya nyuma sana kule kwetu kwa Afrika, unaona kule kwa Afrika nini tulikuwa tuna mamwaye. Mimi kulikuwa bule bumasherebu dogo budogo. Mimi nakumbuka kaba grand frère yangu njoba alinipashia mimi nguvu. Juu kwanza ilikuwa kitu yenyewe mimi niko ndani. Mimi nasema e bwana kitu mimi siku moja hata na mimi naanza shimamia hata sale moya mko mu batu wengi nini vya vile. Lakini ba grand frère siku moja niko pale tu bule bumasherebu kama nilisema kule kwa Afrika kilikuwa kitu kiko ndani mwangu. Bangra frere wakasema hiyo ane petit ceremony petit simamia ile ceremony. Mimi nikabambia grand frere aye tu mimi nitaweza kusimamia ile sherehe. Wakasema no petit uko courage sana wewe, sisi tunakuona kabisa ile sherehe utaweza kuisimamia. Mimi nikasema ni vitu vya viko ndani yangu, acha kwa nijaribu. Nikaingia ndani. Sherehe ya kwanza mimi nikasema ba grand frere wakaniambia petit. Si tulikuwa nakwambia. Ona sasa unabiweza. Sherehe ya pili mimi nikaendelea. Sema sasa kule kwetu siku moja nilikuwa nasema hata sunaya kule kukaya Nyarugusu ukubi mwe ilikuwa ile tunasema ilikuwa nini ile youth center. Ile salle de jeune ile. Nikasema nikaanza sema ndoto moya Mungu akinisaidiaka siku moja, kumbe mimi naanza simamia taba tu ba mingi na mimi niko pale kama nafai kazi ya bo MC. Kwa hiyo pale njo mimi nilipata nguvu ba grand frère kunisukuma, na mimi ni kitu yenye ilikuwa ndani yangu, nikasema basi acha kwa ni demare na hii kitu. Kunivoya ndo kwenye nilianziaka ile kazi na ni vitu vya mimi nilikuwa napenda. Lakini Mungu ni mwema, mimi nasema Mungu ni mwema kila wakati. Kwanza niko namshukuru Mungu sana juu kusema kama sisi tunafika mu niveau hii ya kusema tunajulikana, kama vile gishi wewe unasema kama tuko naenda ku mastate, tunaenda ku wapi bia vile hata ba Canada kule tunaendaka tunapasulaka kule ku Canada, juu kusema ni kitu kenye mimi kilikuwa ndani, na namshukuru Mungu sana mpaka kufika mu niveau hii. Kule ndo kwenye nilianzaka. Asante. Okay. Kama ulivyosema hapo mimi nimeshashuhudia. Mimi nimeshashuhudia sherehe nyingi sana ambazo zinafanyika hapa Buffalo na nje ya state. Unakuwa ukizisherehesha vitu kama hivyo ndio wanavyosema wa Tanzania. Hivi utofauti wako na ma-MC wengine ukoje, yani kwa wale ambao ndo pengine wanataka kufanya kazi hiyo au ndo wapo kwenye shughuli hiyo tayari. Hivi utofauti wako na wenyewe ukoje?
Kesho ya mzuri, mimi nafurahi tena kuile kesho na nipoze yako. Kusema kama problem iko ile ya difference ya mie na ba MC bengine benye tuko na baona, naona semu isha ni shuhudi yaka kumashirea mingi mingi vya vile. Mina asa sema kitu moya kwa ba MC kwanza ba MC benzangu. Kitu moya mina asa sema ni kwamba kama unapenda kitu kwanza, kama unapenda kuingia mukitu, ukiingie ndani, sio kusema ubahatishe. Yani kusema kama mie ni MC, ewa na mie napenda kufanya kazi ya bu MC, uingie tu mbu MC kusema mie moderateur na ingia tu mbu moderateur. Lakini sio kusema unaingia, lakini bia vile, eh? Inakuwa ingine ingine problem, inakuwa uko naingia tu lakini haiko ndani, haiko vitu yenyewe. Kwa hiyo mimi naanza sema kusema na kila mtu iko na maniere yake, iko na faso yake ya kushimamia sherehe. Juu sio kusema kama hivi microphone niko ndani na ikamata, ewa ne juu nakamata tu microphone hata tuko msherehe ndio nasema wewe ndio unakuwa MC pale, hapana. Hata kila mtu anaweza kamata microphone anasema ewa ni kipindi hii. Lakini sio kusema tu kukamata microphone unakuwa MC. Maniere ya kusema watu biko nashindwa ni kusema ile iko na ingia tu, lakini aingie ndani sana kama anafanya kama bu MC. Lakini shie kama mie MC Agustin, mimi naingiaka ndani, nilibingiaka ndani nikasema kwanza nashukuru Mungu vile kisi nilisema Mungu kutuleta hapa kwa Amerika, eh? Njo nika ile ndoto nililotaka kule kusema ningeshimame. Ah, iko siku mani shimamie watu na mpaka hivi gisi nilikuyaka hapa kwa Amerika na shukuru Mungu. Mpaka hivyo nilianza simamia maukumbi moya, unashimamia watu bengi, wewe njo unashimama tu pale na vile ilinipatia nguvu sana. Kwa hiyo mimi naanza sema kama ba MC wengine tukue na manieri ile ya kusema juu unasema wewe njo mshereheshaji wa sherehe. Na kama mtu anaenda kusherehe sio kusema unamtia pale na ikala njo chini nini vya vile, wewe njo una fair unaweza fair ule mtu ashimame hata kukiti yake alikuwa purke acheze, wewe ndo mshereheshaji. Lakini bengine unakuta inakuwa ile ba Kiingereza wanasema sherehe iko boring na muko MC. Kwa hiyo mimi naanza sema kubenzangu ba MC bengine kusema kama ewa ni kama unaingia ndani biingie ndani tu. Uwe mchangamufu, lakini siwezi sema maniere mimi nashimamia kako njo kusherehe, njo mwingine anaanza shimamia. Kila mtu iko na talaa yake ile ya maniere yake na faso yake ya kushimamia sherehe. Kwa hiyo njo maana mimi naanza sema kuungambo yangu mie niko na apresie sana batu kusema hivi gisi bana nikamata hako na kusema kama mimi niko na fahamu nzuri, ni kitu kie mimi niko nasikia mzuri sana kwa roho yangu. Karibu sana. Sawa sawa, vizuri sana kwa maelezo hayo. Kwa wale ambao wanatamani kuwa wa MC na vile vile ndo ma MC wanaweza kujifunza kwa machache yule yasema hapo. Pia kuna movie ambayo uliweza kucheza ambayo inaitwa kwa jina la Kambini. Zilitoka series ya. Nilicheza nyie kina Ramsey, kina Yala, vitu kama hivyo. Unaweza kaniambia kwamba kwenye movie ulicheza kama kiasi weka? Na kama ulicheza kama kesi weka, ulikuwa ukiongea Kiswahili cha Kenya. Vipi, unaweza kutuambia machache kuhusu pengine labda uliishi Kenya? Asante sana ndugu mwandishi, mimi nashukuru tena kupoza ile kesho. Ni kweli mimi nilichezaka ile movie, ile ilikuwa series kama unasema, ilikuwa ya Kambini nakumbuka kama mwaka iliyopita. Bali nitaka na huyo Ramsey Pomba National Shatu Isenga Baba Regina ndo alikuwaka nani director wa ile movie, na idea ilikuwaka kwake. Akaniuliza akasema kama ebo ane mimi najua ba MC ni watu wewe wanakuwa na act, kumbe juu le Ramsey ni mwipwa yangu. Akasema acha kwa ni muone anko nimuulize kama ina nafasi juu ali ile nafasi alitafutaka mtu. Akasema no, mimi nitamuuliza kwanza anko, najua kila kitu kitaenda bien. Na akaniuliza akanikontakte, mimi nikasema ebo ane ina problem. Ni kweli nilicheza kama kasiweka na nilisema Kiswahili moja ya Kenya pale. Nilisema Kiswahili ya Kenya, na mie niseme tu to be honest, mie siyaishigi Kenya. Hapana, siyaishigi Kenya. Yaani mie nakuwa mtu wa kufuatilia sana vitu ya mahabari nini vya vile, na ndo maana nilisema ukikumbuka hapo nyuma nilisema ukipenda kitu utakijua na utakifanya mzuri. Ni vile mfano ulisema vya MC. Mimi nilipenda tu ile Swahili ya Kenya, nikaanza kubafuatilia na mpaka vile nilicheza pale, watu wengi kwa nilikuwa fani kienda ku state, watu wanasema sinjo ule kisiweka ule, no ule Mkenya ule. Kwa hiyo watu kwa hiyo watu ba mingi wananiita Mkenya, watu ba mingi wananiita ule kisiweka bia vile. Kwa hiyo mimi niseme ndugu mwandishi kama mie siyawahi kuishi Kenya, selema tu mimi nakuwa na bafuatilia muvile gisi wanasemaka. Njoo ile tu mwandishi. Kiukweli ulijitahidi sana ya. Watu wengi waliniuliza maswali, yule ni Mkenya? Kwa nini usinitafute ukaongea naye, ukamfanyia hata interview? Watu wakamfahamu zaidi. Swali langu lingine ni kwamba kwenye uigizaji ni kitu ambacho umeanza hapa Marekani au tangu Afrika?
Kuhusu mambo ya uigizaji, kuigiza, si kuanza Afrika, nilivyanzia pa kwa Amerika. Kwanza mimi ni mshukuru sana, nani ule mwipwa yangu, Baba Regina, Rajabu Me Oramsei, Pomba Nationale, Shachwi Senga, Baba Regina, ndo kisiba na mwitaka. Ye njo alinifere mie kuingia mvitu ya nini, ya mamuvi. Ye njo alinifere kabisa. Movie yangu ya kwanza mie kuigiza, ni hapa kwa Amerika na ilikuwa hiyo yenye nilianza igiza, unanipongeza nilifaa bien. Vraiment antukana mimi nashukuru juu vile nigisi nilisema nilikuwa fani kienda kule watu wanaapreciate kile kimi nilifanya. Na ile ndio ilikuwa movie yangu ya kwanza mimi kusema nianze kuigiza. Baba Rajabu ndo alinishawishi, Rajabu Baba Regina ndo alinishawishi mimi kuanza bia movie. Na nikacheza ile movie ya kwanza, tukacheza movie ya pili ilikuwa ale wane, ya tatu tukaanza cheza, tukaanza fa combination na watu ya kwa Afrika. Tuko na mamuvi tunacheza cheza ya mingi, Bobala Bwane, bia vile, movie ya Makonda na mimi niko ndani na mpaka vile watu bakasema, kumbe ule MC tunasema tu ni MC, kumbe ni muigizaji anajua kuigiza. Kwa hiyo ile swali yako ni kama ni sikokote mingi, ile swali yako ni kama kuigiza mimi na kia ianzia hapa kwa Amerika. Asante. Sawa, nashukuru kwa hilo. Kuna kitu kingine nataka kufahamu kutoka kwako. Ni kuhusu kazi yako ya UMC. Hivi kawaida mtu akitaka kufanya sherehe yake na amekualika uende kuwa MC kwenye sherehe yake. Unaweza kumcharge ngapi au unaweza kumuomba kiasi gani cha pesa ya? Karibu. Swali mzuri tena bwana mwandishi, maswali ya mzuri uko naniuliza. Mimi naweza sema kama bei inapishana kufatana na kwanza, mfano mimi niko naenda nje, nianze kwanza nje. Niko naenda nje nitaangalia niko naenda kwa masaa ngapi na ile sherehe ni sherehe gani. Juu kuko sherehe mimi na kamatama sherehe na kwa na zipartage mkusema kama hii sherehe naanza nazitofautisha bana sema vile. Hii sherehe naanza ichaji pesa ngapi kufatana na gishi iko. Kuko mariage, kuko ima birthday, kuko ma bride shower, kuko ma bitu gani, ile masherehe yote. Kwa hiyo siwezi charge birthday kama vile gisi naza charge ku mariage. Siwezi charge birthday kama vile gisi naza charge ku nini, ku baby shower bia namuna ile. Kwa hiyo mi bei yangu inakuwaka, mfano mi naenda saa inje, mfano mutanza nilipa kwa tiketi ya mei kutoka niende. Lakini kama wao kunilipa tiketi, mi nikijilipia mi tiketi yangu, mi nita kuchaji kufatana na ile sherehe gisi mi niko ndani. Kwa hiyo ile kuchaji ni sekre yangu na ule mteja mwetuko nasema naye, siwezi sema ile kitu hapa mbele ya kamera na mbele ya batu yote. Ni vile gisi ye ule muta kinikontakte, nitaongea naye na mwambia vile gisi mi nakuwa na charge. Asante sana mwandishi. Sawa, nimeshukuru kwa kujibu swali kama hilo. Maana walio wengi sana walitamani sana kujua kwamba sasa MC mwenyewe, MC tunamkubali. Sasa kwenye kazi yake waga na charge ngapi? Unaona? Ili pengine maana kuna watu wana wish kufanya harusi. Sasa wanataka kujua kwamba MC ya kama alivyosema ndugu mtazamaji ni kwamba ni swala la mawasiliano. Mnaweza mkaongea kuhusu hicho kitu au kuhusu price waingereza wanasema, kuhusu bei na mkaelewana. Yeah. Sasa ni kitu gani unaweza kuambia mashabiki zako wanaokufuatilia kwenye mambo ya UMC vile vile na mambo ya uigizaji? Asante sana ndugu mwandishi, mimi tena nashukuru kufatana na bafanzi yangu, ndio kisi tunasema ile yetu Swahili ya Kongo. Kufatana na bafanzi yangu mimi nasema kama kwanza mimi nitaanza kumshukuru Mungu kusema kama mimi nafika munivo hii, kama vile kisi mimi nilisema kama nafika munivo hii ni Mungu ndio anapenda mimi nifike hii munivo. Lakini pia mimi nashukuru sana kwa bafanzi yangu kama mko natufuata shia hapa MC August na naongea, ni kwamba mimi nabashukuru sana. Kama mimi nabashukuru sana ni kusema kama mimi singepata nguvu kama mweye amuyani push. Juu mimi nafanyaka nikifaa kitu ile sherehe yangu nikimaliza, mfano sherehe moja mimi namaliza, mimi nikitoka tu watu wa makadova wananipashia hako, watu wa nini wa kunipatia maongera kusema kama MC ewane unaua. Sasa ile kitu mimi nanipashia mie nguvu. Kwa hiyo mimi niseme kwa fanzi yetu, mimi nabapenda sana, muzidi kutusapoti. Kama kuko sherehe yote ile tuko nenda mafasi yote, mnatualika mnatuambia, juu kama moyo mnatusapoti moyo amyatupatia courage na shina hapo hatutafanya kitu. Kwa hiyo tuko nabajivunia sana, mtusapoti, mtupe nguvu juu ilifo tuendelee na kazi. Lakini pia mi MC nafanya kazi na umwe nilisema mwipwa yangu ni kameramane mkuu sana. Bana muitaka Rajabu Meo Ramsey Pomba Nationale Shachwi Senga Baba Regina. Lakini pia mimi nakuwaka na DJ wangu, nafikiri mnamuelewa, anaitwa The Empire.
anaitwa Steve. Kwa hiyo ukitualika mie MC nitakuwa na bitu yangu, nitakuwa na batu yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Na ile The Empire ile njoo mko including MC, DJ na cameraman. Ile mimi njoo naanza sema kwa fans yetu mtufuatilie, lakini pia nani mwandishi aliniuliza na kuhusu mambo ya movie. Ni kweli sie kwanza hivi tuko tena location, tutawaletea kitu ya mzuri. MC tena mimi nitakuwa ndani, nitacheza ile nafasi fasi zangu zile zenye mimi nachezaka. Kwa hiyo niseme tu mtufuatilie hata kwa mambo ya movie tuko nacheza, mtusupport juu mweye. Njo maana sie tuko naendelea kufanya hii mambo. As for you ndugu mtangazaji, thank you very much for your support. Thank you very much to hivi gisi tuliongea. You're welcome. Ah, yes, pia kabla hujaenda, yeah, nataka kujua ile neno asante sana. Yeah. Ile ni kama yako siloga ambayo maana mara nyingi kwenye sherehe ukisha taja jina la mtu. Yep. Ni kama vile umelinki. Yep. Kuna siku umeniita anakuwa nzonzi kisu mwele. Asante sana. Ile asante sana ni kama vile slogan yako au imekaje? Ile neno juu nafikiri ukisema ile slogan, niko na ma slogan ya mingi mie kama MC Augustine. Yeah. Ukisema ile asante sana ni watu wote wanasema asante sana. Yeah. Unabijua vile. Lakini kuna njia tofauti nyingine ya kusema eti unasema asante sana mtu mwingine anafurahi. Kwa hiyo ile mimi nasema ni yangu, lakini asante sana ni ya watu yote. Lakini MC Augustine anakuwa na mwingine wa maslogan wangu bwana pigaka pigaka ukisema huyo. Twende. Sasa pale nakuwa na mavitu mingi bwenye mimi nakuwa nafanya juu mimi ni mshereheshaji. Yeah. Niko na fabu mavitu kwa kusema mie poruke watu waelewe kile kile mimi niko afanya. Yeah. Na baende na nasema hey, watu tulikuwa na MC pale. Nitenda kumkaribisha sasa Papa James ya nguvu. Papa James ya nguvu tafadhali kwa nyimbo mbili. Buffalo oye. Oye. Hivi Buffalo kuna wamama aidha kuna vijana? Wamama tujibu tafadhali wapo. Barikiwe sana Papa James ya nguvu. Kwa kutupa kiburudisho, tumeburudika. Wengine,